Imefika wakati Mandago arudishe pesa ya wananchi ambao alikula katika Uasin Gishu County. Hatuwezi kaa katika Kenya ambayo governor anaibia wananchi na anachukua pesa zao, shamba zao, alafu anapeleka kusomesha watoto wake. Mali imefika. Mr. Jackson Mandago, the former governor wa Uasin Gishu, the senator wa Uasin Gishu County, my friend, hatutapimana hapo jinga Kenya. Hao wananchi wenye wako Uasin Gishu County ni wa Kenya kama mimi. Tutawatetea vilivyo. Ni naibu rais wa jamhuri wa Kenya anatoka hiyo kaunti na amenyamazia. Alafu ule wa baba wameusa shamba zao, wameusha mali yao, alafu wanakana watoto kwa milango. Ati senator anakuja kuambia kizungu kinyenye haina miguu. Bado anainsisi kwamba wamalize malipo. Unamalipia ujinga ama unalipia umbwa? My friend, Jackson Mandago, hii Kenya sio ya mama ya wadosi wa wengine ambao wamekaa kwa kona. Na huu Mandago ndiye anasema yeye ni senator. Unatetea kina nani? Kama wananchi walala oi, mtu ameuza shamba yake na kausa mali yake, alafu mtoto wake anakaa anakuwa na respiration kwa nyumba, ajua ataenda wapi? Alafu cha aibu, hao hao viongozi ndio wanachukua pesa wanaenda kusomesha na watoto wao. My friend, enough is enough. Kama unafikiri utaibia Wakalenjin, ati hao ni Wakale wenu, hao ni Wakenya wenzetu kama sisi. Lazima hao Wakenya ambao wanatoka Uasin Gishu County wapate pesa zao. Kama ni mali warudishiwe, kama ni shamba warudishiwe, na kama ni pesa ngapi, lazima hao wazazi wapewe pesa yao. Kuna mauniversity hapa Kenya, si lazima waende Canada, na wamesema wanataka pesa zao. Rudishini hao wazazi pesa zao, hawataka kuwapeleka watoto tena Canada. Hii ni dhuluma, ugandamizaji. Ani musungu, tulitoa musungu hapa Kenya, tumebaki ni wazungu weuzi ambao wanafanya ni wajanja, na tunaongea naye lugha moja. My friend, Mr. Jackson Mandago, hii pesa unajua mali ilikuwa na bwana Jonathan B, the current governor, amin. Mali imefika, mwache kupima wa Kenya wa ambao wanataka Uasin Gishu County ujinga. Ni aibu. Mzazi analia, mtoto analia, alafu baada wanakumba wanawaambia kwamba mkuje meeting. Kwani hiyo meeting ni ya mama zenu? Na watoto wenu wanasoma university kubwa kubwa, wako na biashara kubwa kubwa. Alafu wale watoto walala oe, wanalala pale, wazazi wao wajua wanapeleka watoto wapi? Wanauza uji, wanauza sijui kitu gani. Alafu nyinyi watoto wenu wako na pesa, alafu mnataka kuwapanga. My friend, lazima haki ya wananchi wa Uasin Gishu lazima wapewe. Hiyo ni lazima, tuna demand haki yao. Na mimi naujiuliza, watu kama CIDs ya Kenya, kwani wanafanya kazi gani? Pili, mambo ya sijui hii inaitwa hii tume ya kufanya uchunguzi, sijui uchunguzi ya kufanya nini? EACC. EACC wanafanya kazi gani hapa Kenya? Uwezi jua hii pesa ilitolewa hapa na ikapelekwa kwa account ya mtu fulani, na huu mtu ndiye alikuwa amewithdraw pesa. Kwani kazi hii sisi ni kufanya kazi gani? My friend, mali imefika. Kama kuna mtu mkubwa ambaye alikuwa amekula, atabiki hiyo pesa. Na tunaambia Jackson Mandago, hii kabla tufike katikati hii mwezi wa nane, umake sure umerudishia hao wazazi pesa zao. Mwache ujinga. Hii ndio senator ni governor, pia ujinga kiasi gani? Na mimi pia nalaumu hao wananchi. Huyu conman amekula pesa yenu kama ni governor. The same huyu conman mnamrudisha. Sasa hii anakuja kuita meeting. Meeting ya kasi gani? Lazima wananchi wanatoka county Uasin Gishu wapewe haki zao, na watoto wapewe haki zao. Hiyo tuna demand, tunataka Uasin Gishu county mudemand haki yenu. Mandago kuna pesa yenu na kuna uwezo ya kurudisha. Kama sio hivyo, mchukue mali zao, muuse mali ya Mandago. Mandago acha kutupima banki. Hamna kutokumwa kwa mnatupima banki hapa. Alafu mnasema na deputy president Kashagwa, unasema unapenda kweli, ambia pia Mandago kweli arudishe pesa ya wananchi. Mwaje kutupima banki. Na watu ya Central, mutazidi kuahidiwa. Hadi kitu ya county government imefungua KCC. Alafu pia rais pia anakujua magari, ana campaign. My friend, endeleeni. Raila ndiye agenda ya Ruto, na Raila ndio maendeleo ya Ruto, na Raila Odinga ndio manifesto ya UDA. Mtahusiwa Raila Odinga na mtapata, mmekamua ng'ombe yenye haina maziwa. Asanteni sana.